ukiangalia tukitathmini ni jinsi ambavyo game ilivyo kwa sasa. Eh. Inakaja kama vile inakuwa ni game ambayo watu wana kushuru zaidi mwelewano kuliko ilikuwa mara ya kwanza. Kama kipindi cha nyuma kama vile walikuwa na ukeni flani. Eh. Kama kama bosi wangu ndio nilikuwa nikasema kwamba tumeshapata kila kitu. Kwa nini tunapokuendelea na mgomo ambao hayana msingi? Yeah. Pia Harmonize amesema the same. Ivani naye akasema the same. Wewe unaonaje hii hali ya utulivu ni game? Sisi kukiwa na utulivu, kazi yangu mimi pekee niliojipa na niloamua iwe ni kuhakikisha Diamond anakula hela zake kwa amani. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kumdisturb Lukuga kwa namna moja au nyingine, mimi nitapambana naye bila kujali ni nani. Waacha na Monazi yoyote, kwa sababu mimi namuona Diamond Platinum ni mtu ametenda wema kwa muda mrefu. This time anataka kula hela zake kwa amani. Na kuna watu ambao wameweka nguvu kubwa kuhakikisha hatokula hela zake kwa amani. Hao ndio tutadili nao. Kama kuna amani, it's okay. Kila mtu afanye kazi zake, kila mtu apromote ngoma zake, wasianze kumsingizia alinitesa, alifanya nini mara huo, amenibania riski, hapana. Kila sasa hivi soko liko open, kila mtu akafanye muziki wake, akafanye biashara zake, auze kwa mashabiki zake, au wakuiba mwimbo waende kwa ibe wimbo za watu waje huku, watapambana na hao watu waliwaibia. That enough. Lakini ukianza kutuambia kama Diamond sio amefanya hivi kumsingizia, hapo mimi nashuka kama kunguru. Hata waungane wote, unanijua, walikuwa wameungana wote, Chibaba, Mwijaku, sio nani, walikuwa wako kama 9 machawa. Nikamwambia Diamond usiongee chochote, niachie hawa na wamudu, wewe niwekee tu kwenye akaunti yangu kama milioni 30 hivi nikuonyeshe. Niliwasambaratisha na wote wakaja kujiunga Wasafi. Umesahau Mwijaku alikuwa Wasafi Beti, Chibaba akaja Wasafi Beti, wakawa na promote biashara za Diamond. Kwa sasa hivi wamerudi walikotoka, ina ubaya gani? Na huyu Mwijaku unajua ni kitatange. Alikuwa Krauzi, sasa hivi yuko wapi? Crown. Ni mtu ambaye yuko hivi kitatange. Sawa, ukibaniwa si unahama, ina ubaya gani hiyo? Eh. Unaona comment yako kwenye kurasa wa Alikamu ambaye alikuwa anaandika vitu fulani kuhusu Wasafi. Eh. Hautamweza. Alikamu bana, kuna vitu alikuwa anaandika, mimi sikujua kama ni comedy. Kwa hiyo nilikuwa naona yuko serious, labda anamshambulia Diamond. Kumbe anafanya comedy. Sasa mimi sikujua, mimi najua Alikamu ni msemaji wa Yanga, najua vitu akiongea hivi vitakuwa ni vitu serious. Kwa tukao sasa tumejiandaa sasa kudili naye kwa ile njia ambayo ameichagua yeye. Lakini alinipigia simu akaniambia, Baba Levo, mimi najifanya zangu comedy. Nafanya tu utani na vitu kama hivyo. Sasa tunamheshimu Alikamu. Sisi anatusemia timu yetu Yanga inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So tumemwacha aendelee na maisha yake. Lakini kama angekuwa yuko serious, tungemuonesha kwamba Alikamu hii njia uliochagua sio kule kwenye mpira ni sahihi. Kwa sababu unapaweza huku kwetu, huku kwenye sanaa, muziki wa Lukuga. Lukuga maana yake, nawaambia ni kila siku. Lukuga maana yake ni upepo mzito, kimbunga. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ikikukuta, Lukuga unaweza kukaa hapa tumekaa hapa. Ikipita inapita maiki, nini, mabati. Utaenda kukutana wote, mnaenda kukutana kama ni baharini huko huko kwa pamoja. So that is kwa Alikamu, sina matatizo naye. Sawa, Baba Levo, nina swali. Eh. Kuhusiana na hii issue ya wizi wa nyimbo kwa wasanii. Eh. Inasemekana kwamba wasanii wanatumia mabavu yao, yani kuna wasanii wanadidimizwa sana kwenye hii swala la wizi. Wakiingia studio wanatengeneza ngoma kali, lakini akija msanii ambaye ana jina kubwa anatumia lile jina kuweza kuchukua. Matatizo, nimekuelewa. Matatizo sio wasanii wanatumia nguvu zao. Matatizo ni maproducer. Maproducer wanahangaika sana. Nimefanya wimbo wangu, nimeuacha studio na ufanyia mixing. Kaja msanii mkubwa, unamsikilizisha wa nini? Yaani wa nini unamsikilizisha? Kazi yangu haijatoka. Kwa hiyo ukimsikilizisha unatengeneza tamaa, kujitengenezea mazingira uonekane kama umefanya ngoma kali na Baba Levo. Mwisho wa siku yule msanii anaeleza tamaa, unapewa hela, unaanza kugeuka. Kwa hiyo tatizo hili la wasanii kuibiwa ngoma, kwanza linaanzia kwa maproducer. Pili, linaanzia kwa wasanii viherehere. Underground vielele. Kuna underground wimbo hajatoa, kila akikutana na mtu, msikiza blaza nina ngoma yangu, msikiza blaza nina ngoma yangu. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matatizo. Ngoma yake inachuja kabla hata haijafanya, mtu anasikiliza anaiba mistari milioni 3, na mtu akishaiba mistari milioni 3 anakuzidi nguvu. Akienda kuitoa, ukija wewe unaonekana kama vile unaparamia, sio tuseme unaparamia gereza. Uwezi kwenda kokote. Muona ba, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nishakupambana na Diamond kuhusiana na wimbo wangu. Nilionekana nimemsingizia vibaya mno. Juzi hapa ndo akaja kuniambia ile kweli nilikupangua. Juzi. Sasa lakini ile msimu ule ilikuwa kama wala Baba Levo, hebu acha chuki zako kwa Diamond bwana. Diamond akukwangue wewe kivipi? Lakini juzi hapa
tulikaa naye ni mzee wangu. Kanaambia ndugu yangu ile nilikuwa sina namna nikakukwarua. Ulikuwa unaitwa number 1, nadhani unakumbuka. My number 1, my sweetie, sweetie number 1. Eh, ni mkwaruro. Na hiyo mimi ona hiyo. Shida ilikuwa ni msanii kiherehere. Kwenda kumsikilizisha Diamond wimbo sijautoa. Bana ndugu yangu brother, umesikia ngoma hii? Naenda kuachia bunduki. Ah, hiyo. Subiri. Kesho kutwa nikasikia number 1. Sasa hivi ndo kuna shida sana kwa sababu lawama zote za wizi wa nyimbo natokea kwake bila makabila ilikuwa hivyo. Ni kwa sababu Estukizi ndio msanii ndio producer namba 1 Tanzania. Kwa mlundikano wa ngoma kali zote huko pale. Kwa lazima matatizo yatokee pale. Matatizo yatatokea kwa Mofire atoe hiti. Matatizo yatokea kwa sehemu kwenye hiti pale ambako watu wanapiga mahiti ndio yatatokea. Hawezi kutokea matatizo sehemu nyingine ya pembeni. So all in all, ndugu zanguni, wasanii tunaomba muache wizi. Wasanii wakubwa, nendeni kwa wasanii wadogo waombeni wawaandikie ngoma. Bona sisi tunakaa na wasanii ukisikia ngoma kakali unasema kanaomba muandikie msanii wangu. Kwa mfano, baada ya wiki mbili natambulisha msanii wa kike. Yeah. Msanii mwingine wa kike, msanii wangu wa kike ambaye nilikuwa naye Colin aliacha muziki. Sasa mtu akiacha muziki huwezi kujua sababu ni zipi, kwa hiyo ukimuuliza na akahamia kwao kabisa Morogoro. Muona bana, kwa yuko Morogoro kwa baba yake na mama yake. Tumemwacha, tumempa gap aweze kupumzika, kama ataweza kurudi arudi. Lakini soon natambulisha msanii mwingine wa kike, na huyu msanii tayari yashaanza kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi wanamfananisha sio na Zuchu, lakini we have something. Tunaenda kumtambulisha kama 7 Media. I'm so happy kuwa CEO wa 7 Media, na atakuwa msanii wa kwanza kusaini mkataba na 7 Records ambao iko ndani ya 7 Media. Sasa mtu akiacha muziki huwezi kujua sababu ni zipi, kwa hiyo ukimuuliza na akahamia kwao kabisa Morogoro. Muona bana, kwa yuko Morogoro kwa baba yake na mama yake. Tumemwacha, tumempa gap aweze kupumzika, kama ataweza kurudi arudi. Lakini soon natambulisha msanii mwingine wa kike, na huyu msanii tayari yashaanza kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi wanamfananisha sio na Zuchu, lakini we have something. Tunaenda kumtambulisha kama 7 Media. I'm so happy kuwa CEO wa 7 Media, na atakuwa msanii wa kwanza kusaini mkataba na 7 Records ambao iko ndani ya 7 Media.